Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awwala baitin wud'a lin-nasi lalladzi bibakkata mubarakan wa hudan lil 'alamina ila akhir ayah sadaqallahu al-'azim wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una amma ba'di ayyuhal ikhwa. Ndugu wa Islam, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watukufu wa Islam, tumo ndani ya miezi ya ibada ya Hija. Miezi ya ibada ya Hija ni Shawwal mfunguo mosi, Dhulqaada mfunguo pili, na Dhulhajj ambao huu tuliokuwa nao. Pia mwezi huu wa Dhulhajj unakuwa ndio mwezi wa 12, yani ndio mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo tupo katika mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, katika sura ya 3 Al-Imran kuanzia aya ya 96, Mwenyezi Mungu akasema, inna awwala baitin wud'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil-'alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahima wa man dakhalahu kana amina walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin sadaqallahu al-'azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika nyumba iliyokuwa ya kwanza kabisa iliyowekwa katika mgongo wa ardhi ili watu ndani ya nyumba hiyo wapate kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba hiyo ni Al-Masjidul Haram, Al-Kaaba, iliyopo katika mji mtakatifu wa Makka, yenye baraka ndani yake na uongozi kwa ajili ya walimwengu wote. Aya hii ilimshukia Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya wanawazuoni wa kibani Israel kuwaeleza Makuraishi na Waarabu wote kwa ujumla ya kwamba nyumba iliyokuwa ya kwanza kabisa na iliyokuwa tukufu kabisa iliyowekwa katika mgongo wa ardhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili watu wamwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba hiyo, wakawaambia ya kwamba nyumba hiyo ni Al-Masjidul Aqsa, Baitul Maqdis iliyopo huko Palestina. Waarabu wote wakanyamaza kimya, kwa sababu walikuwa wanaitakidia kwamba jambo lolote linalosemwa na hawa wanawazuoni wa kibani Israeli ni sahihi, kwa sababu hawa ni watu waliokuwa na uzoefu wa unabii na utume na wahai. Vitabu vingi vilikuwa kwao vimekwisha teremshwa, Taurati, Zaburi na Injili,
na manabii mbalimbali na mitume mbalimbali walikuwa tayari wamekwishafika kwao, mpaka kufika yule mtume wa mwisho aliyekuja kuufunga mlango wa unabii katika tumbo la nabii Yakobo alayhi salatu wasalam, Nabii Isa mwana wa Maryam, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao, alikuwa tayari amekwishafika. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kuteremsha kuanzia aya 96 katika sura ya 3 Al-Imran, anawasuta wanawazuoni wa kibani Israel kwa kutaka kuifanya haki kuwa batili na batili kuwa haki. Mwenyezi Mungu ndo anawaambia, inna awwala baitin wud'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lil-alamin, hakika nyumba iliyokuwa ya kwanza kabisa iliyowekwa msingi wake katika mgongo wa ardhi ili watu wapate kumwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya nyumba hiyo, nyumba hiyo ni Al-Masjidul Haram, Al-Kaaba, iliyopo katika mji mtakatifu wa Makka katika nchi inayoitwa Saudi Arabia. Al-Kaaba msingi wake aliuweka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ile ile ya kwanza alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi na kuiumba hii sayari yetu inayoitwa dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ule msingi wa Al-Kaaba akauweka mwenyewe. Qur'ani ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na ule uumbwaji wa mbingu na ardhi jinsi ulivyofanyika. Qur'ani imeeleza jambo hili kwa ufasaha uliokuwa mzuri kabisa na wa usahihi kabisa. Haya pia yanaelezwa na wanasayansi mbalimbali, wasomi mbalimbali, Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, katika kitabu chake The Bible, The Quran and Science, ameeleza ya kwamba Qur'ani ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza kwa uhakika kabisa na kwa usahihi kabisa habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba kabla ya kuumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu kabla hajaumba mbingu na ardhi, je, ilikuwa tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwishaanza kuumba? Na kama alikuwa tayari amekwishaanza kuumba, ilikuwa ni nini na nini ambacho kilikuwa tayari Mwenyezi Mungu alichokiumba? Na pia akaeleza ya kwamba Qur'ani imeeleza ule uumbaji wa mbingu na ardhi ulifanyikaje. Dr. Maurice Bucaille anasema Qur'ani ndio kitabu pekee kilichoweza kueleza jambo hili kwa ufasaha uliokuwa mzuri. Qur'ani katika sura ya 11 surati Hud aya 7, Qur'ani ilieleza wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayami wa kana arshuhu ala al-ma liyabluwakum ayyukum ahsanu amala sadaqallahu al-azim. Na yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku sita. Qur'ani inaeleza ule uumbaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita. Siku sita hizi zinazosemwa na Qur'ani sio hizi tulizokuwa nazo za saa 24 hizi, yaani siku moja kuwa na masaa 12 mchana, masaa 12 usiku, siku moja ikawa na saa 24. Qur'ani inaposema ya kwamba uumbaji wa mbingu na ardhi ulifanyika katika muda wa siku sita, sio hizi. Jambo hili
siku moja kuwa na saa 24, jambo hili liko hapa tu katika sayari yetu inayoitwa dunia. Na hata kama ukilichukua ukilipeleka katika sayari nyingine, utakuta kwamba jambo hilo linakuwa halipo huko. Kwa mfano, siku 88 za saa 24 za hapa za katika dunia, ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Mercury ambayo inakuwa ni ya kwanza kutoka katika jua, ndiyo inahesabika huko sasa, ndio mwaka mmoja. Siku 225 za katika dunia za saa 24 ukizihamisha ukazipeleka katika sayari ya Venus ambayo ni ya pili kutoka katika jua, ndiyo inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja sasa. Wakati mwaka mmoja wetu wa katika dunia inakuwa ni siku 365 na robo. Angalia tofauti jinsi ilivyo. 248 ya katika dunia na siku 292 ukihamisha ukaipeleka katika sayari ya Pluto ambayo ni ya 9 kutoka katika jua, ndiyo inahesabika huko kwamba ndio mwaka mmoja sasa. Kwa hiyo kama mtu katika dunia aliishi miaka 248 na siku 292, kama mtu huyu angekuwa yupo kwenye Pluto, anahesabika ya kwamba sasa hivi ndio ana mwaka mmoja. Anaposema ya kwamba aliziumba mbingu na ardhi katika muda wa siku 6, sio hizi tulizokuwa nazo. Hivi ni vipindi vilivyokuwa virefu mno, vikubwa mno. Anayejua urefu wake na ukubwa wake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Qur'ani haikushughulika kutaja umri wa ulimwengu, kwa sababu ni jambo ambalo liko nje ya upeo wa akili ya mwanadamu kuweza kufahamu. Tumsikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kuhusu siku moja ya kwake katika sura ya 22 suratul Hajj aya 47, Mwenyezi Mungu anasema wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uduna, hakika siku moja ya kwa Mola wako kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake yeye ndiyo siku moja yake inavyokuwa. Ka alfi sanatin, kama miaka 1000, na inaweza ikazidi ilivyokuja hapa, ka alfi sanatin, kama miaka 1000 munayohesabu nyinyi katika hesabu zenu za kidunia, kwake yeye ndiyo siku moja yake. Kwa hiyo kesho ya Yaumul Kiyama ukiambiwa tunakuingiza motoni siku moja, uelewe ya kwamba siku moja ya akhera urefu wake kama miaka 1000 ya hapa ya katika dunia. Lakini Qur'ani ikaja ikaeleza ya kwamba wa kana arshuhu ala alma, kwamba kabla ya kuumba mbingu, kuziumba mbingu na ardhi, ilikuwa tayari maji alikushayaumba. Kabla ya kuziumba mbingu na ardhi, ilikuwa tayari maji yamekushaumbwa. Arshi ilikuwa tayari imekushaumbwa. Watu wa cosmology ni fani ya kiilmu inayofuatilia habari za kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, na ule uumbaji wa mbingu na ardhi. Na je, uhai huu, maisha haya, ulimwengu huu utakuwa na mwisho? Na kama utakuwa na mwisho, je, kutakuja kuwa tena na maisha mengine? Watu wa cosmology ndio wanaofuatilia habari hii. Watu wa cosmology wanawauliza wasomi wa Qur'ani, ikiwa kama Qur'ani inaeleza ya kwamba
kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba ilikuwa tayari maji yamekwishaumbwa, arshi ilikuwa tayari imekwishaumbwa, je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Kwa sababu sasa hivi maji ya bahari, mito na maziwa yamekaa juu ya mgongo wa ardhi, na yamebebwa na kitu kinachoitwa ocean floor, ile sakafu ya bahari. Na ile sakafu ya bahari imebebwa na ardhi. Sasa Qur'ani inaeleza ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi ilikuwa tayari maji yamekwishaumbwa. Sasa je, yale maji yalikaa juu ya kitu gani? Na moja katika vituko vya siku ya kiyama, Mwenyezi Mungu anasema wa idhal biharu fujirat, na pindi bahari zitakapopasuliwa. Atachokwenda kukipasua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapasua ile ocean floor, ile sakafu ya bahari ndio itabomolewa. Na jambo hili lilifanyika katika gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, na lilifanyika jambo hili katika tetemeko la ardhi ya chini ya bahari la tsunami. Waliokuwa Dar es Salaam kule feli walikimbia jinsi bahari ilipo ilivyofoka, hakuna mahali hata pamoja paliposalimika. Ni tetemeko lililokuwa kubwa sana. Watukufu wa Islam, maji yana hali kuu tatu. Hali ya kwanza ya maji ni hali ya umiminika, kama vile unavyofungua bomba, yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya umiminika, yanahitaji lazima yakae juu ya kitu. Ndiyo maana unachukua chombo kama vile ndoo au besen, unayakinga yale maji. Hali ya pili ya maji ni hali ya mgando. Ukichukua bakuli ukaliweka kwenye freezer ukatia maji, yakiganda yale ni maji. Maji yakiwa katika hali ya mgando yanahitaji pia yakae juu ya kitu. Hali ya tatu ya maji ni hali ya kihewa, ya kigesi. Ukiwauliza wanakemia maji ni nini, watakwambia maji ni muunganiko wa hewa ya hydrogen na oxygen, na wenyewe wanaandika pale H alafu wakaandika mbili ndogo. Maana yake viasilia maada viwili vya hydrogen jumlisha kiasilia maada kimoja cha oxygen, kinapatikana kitu hapo kinachoitwa maji. Maji yakiwa katika hali ya kihewa hayahitaji kukaa juu ya kitu. Qur'ani inapokuja kusema ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, kwamba cha kwanza kuumbwa kwamba yalikuwa ni maji, yale maji yalikuwa katika hali ya kigesi. Na na ukiwauliza watu wa cosmology ya kwamba kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kulikuwa na nini, watu wa cosmology watakwambia kulikuwa na gesi za aina mbalimbali: oxygen, carbon dioxide, hydrogen, nitrogen, helium, neon na kadhalika na kadhalika. Wanasema zile gesi zilikuja zikavutana zikatengeneza mada moja, mfano wa tofari moja lililokuwa kubwa na lililokuwa gumu. Anafukisha wanasema ya kwamba ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja, ikaibomoa ile maada moja, vikapatikana vipande vilivyokuwa vikubwa vikubwa na vidogo vidogo, vikarushwa katika mwelekeo uliokuwa tofauti tofauti. Vilipokwenda kutua huko, ndiyo maumbile yote haya yaliyosheheni ndani ya ulimwengu huu, ikiwemo na sayari yetu inayoitwa dunia.
Na katika kuitilia mkazo hoja yao hii, wanasema ya kwamba ikiwa kama maumbile yote yatavutwa yakarudishwa nyuma, yanakuja kuwa ni mada moja. Na ni jambo ambalo sasa hivi wanalifuatilia. Chuo kikuu cha Marekani, Stanford, kuna wanafizikia pale wawili wakubwa wanaotegemewa katika zama hizi, Professor Renata Karosh na Professor Andrei Linde, wanalifuatilia jambo hili. Katika tafiti wanakuja kusema ya kwamba inawezekana kwamba majimbile haya kama asili yake yalikuwa ni maada moja. Wana wasiwasi ya kwamba huenda siku moja yale maumbile yote yakavutwa tena nyuma yakaja kuwa maada moja. Jambo hili linafuatiliwa sasa hivi. Stanford ni katika vyuo vikuu vikongwe duniani na ni katika vyuo vikuu vilivyokuwa bora duniani. Kimeanzishwa mwaka 1885. Ukiwauliza habari hii nyinyi mmeijua lini, ya kwamba kulikuwa na gesi za aina mbalimbali zikavutana zikatengeneza maada moja, alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa katikati ya ile maada moja, habari hii nyinyi wanasayansi mmeijua lini? Nishani ya Nobel ya mwaka 1972 alipewa mwanasayansi wa Kiingereza Mr. Hans, baada ya kugundua ya kwamba kulikuwa na gesi za aina mbalimbali zikavutana zikatengeneza maada moja, alafu ukatokea mlipuko uliokuwa mkubwa ambao wanauita the Big Bang. Mwaka 1972 Qur'ani ilikuwa tayari ilikwishaeleza karne ya saba habari hii. Karne ya saba wazungu wanaita centuries of darkness, ni karne ya giza la kiilmu. Na karne ya 20 na 21 wanasema ndiyo karne ya science na teknolojia. Karne ya saba, haya yote yanayokuja kujulikana leo katika karne ya 20 na 21 yalikuwa bado hayajavumbuliwa, hayajagunduliwa, yalikuwa bado hayajasemwa. Karne ya saba ilikuwa darubini haijavumbuliwa bado. Ilikuwa hakuna darubini, hakuna x-ray, hakuna ultrasound, hakuna 3D x-ray, hakuna radio carbon, hakuna kadha, hakuna kadha. Vitu vyote hivi vilikuwa bado havijavumbuliwa, hakuna satellite. Na vitu vyote hivi, ili wanasayansi waweze kusema mambo yao mbalimbali wanayoyavumbua, ni lazima watumie vyombo hivi. Darubini ya kwanza inavumbuliwa katika nchi ya Ufaransa na yule fundi mtengeneza miwani. Qur'ani ilikuwa tayari ina umri wa miaka 1000 na kitu. Qur'ani iliipita, iliitangulia darubini ya kwanza kwa miaka 1000 na kitu. Yote haya hawawezi wakasema mpaka iwepo darubini. Qur'ani ilieleza katika sura 21 Al-Anbiya aya 30, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardha kanata ratqa fafataqnahuma waj'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna. Je, hivi hawakuona wale waliokufuru wanaopinga ya kwamba eti ulimwengu huu ulitokea wenyewe tu kwa bahati nasibu? Hivi wao hawakuona kupitia darubini zao na masatelaiti yao? Hivi wao hawakuona, hawakujua anna samawati wal ardha kanata ratqa, kwamba hakika mbingu na ardhi
zilikuwa ni mada moja, zilikuwa ni kitu kimoja. Jambo hili nyinyi wana sayansi hamulijui. Fafatakuna huma, tukaziachanisha bingu na ardhi. Kutoka ndani ya mada moja, Qur'ani inatumia msamiati wa neno fattaki. Neno fattaki watu wa lugha ya Kiarabu wanasema ad-darbatul kubra, ni mlipuko uliokuwa mkubwa. Karne ya saba, Qur'ani inasema ya kwamba uumbaji wa mbingu na ardhi kwanza, mbingu na ardhi zilikuwa ni mada moja, alafu katika mbingu na ardhi ulitokea mlipuko uliokuwa mkubwa, ndio yakapatikana maumbile yote haya. Dr. Maurice Bucaille, daktari kutoka chuo kikuu cha Paris nchini Ufaransa, rejea katika kitabu chake The Bible, The Quran in Science. Anasema ya kwamba mimi ninakubali ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Anasema habari hii imetuchukua muda mrefu sisi wana sayansi kuweza kujua. Mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika aliwezaje kujua habari hii karne ya saba, katika kipindi ambacho ilikuwa hakuna darubini ya kuona mbali wala karibu iliyokuwa tayari imevumbuliwa? Aliwezaje kujua habari hii? Anasema ni lazima atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hiki ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Rejea katika kitabu chake. Wakati dunia ilipokuwa katika stage ya maji katika uumbaji wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale maji yaliyokuwepo maeneo yale ilipo leo Al-Kaaba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyakusanya yale maji akayatuamisha mahali pamoja, akayagandisha yakawa kama bonde la barafu lililoganda. Alipokamilisha uumbaji wa mbingu na ardhi na sayari yetu inayoitwa dunia, ndiyo akadididimiza chini ya ardhi, ikawa ndiyo msingi wa Al-Kaaba sasa unawekwa. Alipokuja kuwaumba malaika, akawatuma waende mahali pale wakanyanyue zile kuta za Al-Kaaba katika ule msingi aliyouweka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika siku ile ile ya kwanza alipokuwa anaziumba mbingu na ardhi, malaika wakajenga zile kuta za Al-Kaaba katika ule msingi aliyouweka Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha malaika watufu waizunguke ile Al-Kaaba. Malaika wakatufu wakaizunguka ile Al-Kaaba mara saba. Alipokuja kuumbwa baba yetu Adam alayhi salatu wasalamu na mama yetu Hawa, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao, Mwenyezi Mungu aliwachukua Subhanahu wa Ta'ala akawaweka peponi. Kisha yakatokea yaliyotokea mahali pale, ikabidi sasa waondolewe mahali pale, waletwe sasa katika mgongo wa ardhi. Katika sura ya pili Al-Baqara, kuanzia aya 38 mpaka 39, Mwenyezi Mungu anasema kulna habitu minha jamia fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wa la hum yahzanuna walladhina kafaru wa kadzabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Sadaqallahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, akasema shukeni, ondokeni, nendeni zenu. Maneno haya yalisemwa muda si mrefu walipokuwa wanatayarishwa sasa kuondoshwa peponi, wanaletwa sasa ndani ya dunia, ndipo yaliposemwa maneno haya. Maneno haya yalisemwa nje ya sayari yetu hii inayoitwa dunia.
Mwenyezi Mungu akaahidi, lakini nitakupeni mwongozo utokao kwangu. Wale watakaofuata mwongozo huo ufuate wewe na kizazi chenu chote. Watakaofuata mwongozo huo haitakuwa hofu juu yao na wala hawatahuzunika. Lakini wale watakaokanusha mwongozo huo, basi hao watakuwa watu wa motoni na humo watakaa milele. Kwa kuwa mwongozo ule ulitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akalichagua jina la sita, As-Salamu. Katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99, Allahu Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam. Likawa jina hili ndiyo ismu risalatu minallahi, ndilo jina lililobeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikishia viumbe wote ndani ya ulimwengu. Anakabidhiwa babaitu Adam alayhi salatu wasalam lile jina la sita la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99 ndio linakuwa ismu risalatu minallahi. Kwa hiyo ili dini iwe ni dini ya haki iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakiwa na jina la dini liwe limetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakiwa na dini hiyo nayo pia ianze pale tu mara baada ya kupatikana kwa yule mtu wa kwanza. Ile dini inatakiwa iwe ili ianzie pale pale, na pia inatakiwa dini hiyo isiwe na mipaka ya kijiografia. Hii ndiyo dini ya ulimwengu mzima, ndiyo dini ya viumbe wote. Anakabidhiwa jina la sita kabla hajateremshwa ndani ya dunia. Kwa hiyo walipoteremshwa ilikuwa tayari anao mwongozo uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walile jina la sita la Mwenyezi Mungu As-Salamu. Baadhi ya mufassirina wanasema babaitu Adam aliteremshiwa maeneo ya Makka, na mama yetu Hawaa aliteremshiwa maeneo ya India. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi. Hamna haja ya kukindana watu katika masala kama haya. Hizi ni jitihada za wanawazuoni. Malaika wakawaongoza mpaka wakawafikisha katika mji mtakatifu wa Makka, katika sehemu inayoitwa Arafa. Arafa maana yake kujuana, kuonana, kukutana. Wakiwa ndani ya sayari yetu inayoitwa dunia, wakiwa Arafa, ndipo walipokuja kuonana, walipokuja kukutana. Ndiyo falsafa ya ibada ya hija. Tarehe 9 Dhulhajj, mahujaji wote wanakwenda Arafa. Wakiwa katika mataifa yote, makabila yote, lugha zote, rangi zote na hali zote, wote wamevaa vazi la rangi moja, wote wanaitikia mwito mmoja. Maana yake sisi sote tuliyokusanyika hapa twatokana na yule yule mwanamke mmoja tu, mwanamume mmoja tu Adam, na twatokana na yule yule mwanamume mmoja tu, mwanamke mmoja tu Hawaa. Walioanzia maisha yao mahali hapa na wakautumia ule ujumbe wa As-Salamu. Na ndiyo maana yule mtume wa mwisho, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipomaliza kazi ya kufikisha ujumbe wa As-Salamu, ilibidi lazima atoe ripoti kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ripoti alikwenda kuitolea Arafa tarehe 9 Dhulhajj mwaka wa 10 Hijria. Akasimama katika viwanja vya Arafa, akawaambia mahujaji, akawaambia masahaba, je, sikufikisha kwenu ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Masahaba akasema, naam ya Rasulullah, umefikisha. Akawauliza tena mara ya pili, akawauliza tena mara ya tatu. Malaika Jibril alayhi salatu wasalam
akamteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Maana yake ule ujumbe wa assalamu aliyokabidhiwa baba yenu Adam alayhi salatu wasalam, akaanza kufundisha mahali hapa. Leo wewe mtume wa mwisho unakuja kukamilisha. Maana yake tokea baba yetu Adam alayhi salatu wasalam mpaka kuja kwa manabii wote na mitume wote mpaka kufika kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote walikuja kufundisha ujumbe wa aina hii moja. Watukufu wa Islam, wako Arafa wakiwa katika mataifa yote, makabila yote, lugha zote na rangi zote. Malcolm X, mpigania haki za watu weusi kule Amerika, alipowaona Waislamu wapo katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekusanyika wakiwa katika mataifa yote, makabila yote, lugha zote na rangi zote, akawaambia Waamerika wenzake weusi, sote tuingie Uislamu. Ni Uislamu peke yake ndio kitu kitakachoweza sisi, kinachoweza sisi kutupa heshima. Uislamu umekuja kuondoa ubaguzi wa rangi kivitendo, si kimaneno. Malaika wakawaondoa mahali pale, wakawapeleka Safa na Marwa. Katika mlima Safa ndipo aliposimama baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Imeitwa Safa kutokana na neno Safiyullah, aliyetakaswa na Mwenyezi Mungu. Basi na lile jabali lenyewe lafanana na aliyesimama. Jabali Safa jiwe lake ni gumu. Mwanamume yeye ni piwa muscles. Mwili wake umefunikwa na misuli. Basi na lile jabali lenyewe liko hivyo hivyo kwa ajili ya kazi ngumu, kuvunja mawe na kadhalika na kadhalika. Mama yetu Hawa akaenda kusimama katika mlima Marwa. Imeitwa Marwa kutokana na neno maratu, mwanamke. Basi na jabali lenyewe lafanana na yeye aliyesimama pale. Jabali Marwa, jabali lake ni laini, labuguduka kama ubuyu. Mwanamke anakuwa ni body fat. Kiwiliwili chake kimefunikwa na mafuta. Na sasa hivi wanasayansi wamekuja kujua hikma ya dini ya Kiislamu. Kumwambia mwanamke au stiri mwili wake katika vazi la kisheria la hijabu la ya mwanamke wa Kiislamu. Wamekuja kugundua ya kwamba yale mafuta yaliyo ndani ya mwili wa mwanamke yana tabia ya kuabsorb mionzi ya jua, aina ya ultraviolet rays, infrared rays na x-rays. Ile mionzi ikiingia katika mwili wake, yale mafuta yana absorb, yanafyonza, yananyonya, yanavuta ile mionzi ya jua. Ikiingia ndani ya mwili wake, kuna kitu kisayansi wanaita carcinogenic, anapata kansa. Wamekuja kujua ya kwamba lile vazi la hijabu la kisheria na mwanamke wa Kiislamu akilivaa lile vazi lake, ile mionzi ya jua ikija ikipiga kwenye nguo yake, na wamesema ya kwamba liwe pana lisionyeshe shepu yake, wanarudi kule kule katika fiqh ya Kiislamu. Ile mionzi ya jua inapokuja kupiga katika ile nguo, inabadilika, inakuwa ni dawa kwake yule mwanamke, inakwenda kuitengeneza ngozi yake, inakuwa ni softi kabisa, na anakuwa na rangi moja tu tokea utosini mpaka nyayoni. Ngozi yake inakuwa na mmemetuko. Atakapozitoa nguo zake, mwenza wake akimwangalia mkewe, stimulation inakuwa ni kubwa ya mwanamke, ya mwanamume.
Kwa hiyo wamekuja kugundua kwamba moja katika faida za kiafya ya vazi la hijabu la kisheria na mwanamke wa Kiislamu linakuwa ni dawa ya kuongeza nguvu za kiume za mume. Hizi ni katika tafiti za sasa. Lakini mwanamke ambaye atakayekuwa mgongo wazi, kifua wazi, miguu wazi, mikono wazi, zile sehemu ambazo hazipiti nguo zitakuwa nyeusi, zile sehemu ambazo zitakazofunikwa na nguo ndio zinakuwa nyeupe, anakuwa hapendezi, yavutii. Hapa pana rangi nyingine, hapa rangi nyingine. Kwa hiyo vazi la hijabu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume, pia ni ibada katika dini ya Kiislamu, lakini pia inakuwa lina faida za kiafya ili vazi kwa mwanamke. Hizi ni katika tafiti za sasa za kisayansi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja al bait aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawwafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Hakika Safa na Marwa, majabali ni mawili yaliyoko huko Makka, ni katika kuonyesha alama na ukweli wa dini ya Kiislamu. Yule atakayekwenda kuhiji katika nyumba mtukufu ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba, si kosa kwake kuvizunguka vilima hivyo viwili. Atakayekwenda kuhiji au kufanya ibada ya umra, si kosa kwake kuvizunguka vilima hivyo viwili. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mjuzi na mwenye kusikia. Malaika wakawaondosha mahali pale, wakawapeleka kwenye Al-Kaaba, wakamwambia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, wewe Adam, wewe ndiye mtu wa kwanza na hii ndiyo nyumba ya kwanza iliyowekwa katika mgongo wa ardhi kwa ajili yenu nyinyi wanadamu, kama sisi tulivyowekewa nyumba yetu Baitul Ma'mur ambayo iko huko mbinguni. Na nyumba zile zinaelekeana katika usawa ule ule ilipo ile Al-Kaaba, ndio usawa ule ule ilipo Baitul Ma'mur. Kama mtu atakuwepo huko katika Baitul Ma'mur akalichukua jiwe akalitupa, litakuja kuangukia pale pale katika Al-Kaaba. Ni kukuonyesha kwamba pale hapakutokea kwa bahati nasibu. Wakawaamrisha watufu, wakatufu wakaizunguka ile Al-Kaaba mara saba, baba yetu Adam alayhi salatu wasalam na mama yetu Hawaa. Qurani pia Al-Kaaba imeita Baitul Atiq, ni nyumba iliyokuwa kongwe, imekwenda sambamba na uumbaji wa mbingu na ardhi, imekwenda sambamba na kuumbwa kwa mtu wa kwanza. Al-Kaaba ilikuja pia ikajengwa na baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Ikaja pia Al-Kaaba ikajengwa na Nabii Idrisa alayhi salatu wasalam. Msingi wake uliwekwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Wakaja malaika wakainua zile kuta za Al-Kaaba, wakaijenga Al-Kaaba. Ikaja pia Al-Kaaba ikajengwa na baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Ikaja ikajengwa pia na Nabii Idrisa alayhi salatu wasalam, mpaka ilipokuja gharka ya Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam. Ikawa mahali pale tena ile Al-Kaaba imebomoka na pamefunikwa na matope. Watu wa Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam walikuwa ndiyo watu wa kwanza katika dunia kuharibu ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi kikubwa kabisa. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam,
katika Qur'ani sura ya pili Al-Baqara aya 130 Mwenyezi Mungu anasema wa man yarghabu am millati Ibrahim illa man safiha nafsah wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati laminas salihin sadaqallahu alazim. Na ni nani huyo anayetaka kujitenga na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, akaichukia hii dini ya Kiislamu, isipokuwa ni yule tu mtu ambaye anayetayarishia nafsi yake kuitia katika upumbavu? Na kwa yakini tulimchagua huyu Ibrahima katika hii dunia kuwa miongoni mwa watu wema, na bila shaka kesho katika akhera Nabii Ibrahima alayhi salatu wasalam atakuwa ni miongoni mwa watu wema kabisa. Kwa hiyo huyu anakuwa ni kiongozi wa pili, analetwa katika dunia baada ya Nabii Adam alayhi salatu wasalam kukabidhiwa ule ujumbe wa as-salam aufikishe katika dunia. Tokea Nabii Adam alayhi salatu wasalam mpaka kufika kwake Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, watu walikuwa ndani ya kundi moja la dini moja ya haki aliyokabidhiwa nayo baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Walipokuja watu wa Nabii Nuh alayhi salatu wasalam wakauharibu ule ujumbe, ndiye Mwenyezi Mungu anamsimamisha kiongozi wa pili Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam kuja kuyuhisha mafundisho ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoanza kufundishwa na Nabii Adam alayhi salatu wasalam, yakafundishwa na Nabii Idris alayhi salatu wasalam, yakafundishwa na Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, ili wapate kuendelea kuwa ndani ya kundi moja la dini moja ya haki aliyokabidhiwa baba yetu Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani sura ya pili aya 223 aya 213 Al-Baqara anasema kana nasu ummatan wahida, watu wote tokea mwanzo, tokea asli ulipoumbwa huu ulimwengu, wote walikuwa ni watu wa kundi moja la dini moja ya haki aliyokabidhiwa nayo baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, na pia Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam anakuwa ndiye mtume wa pili mkubwa kuletwa katika dunia. Wale mitume wakubwa wako watano: wa kwanza ni Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, wa pili ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, wa tatu ni Nabii Musa alayhi salatu wasalam, wa nne ni Nabii Isa alayhi salatu wasalam, wa tano ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa Qur'ani imewaita ulul azmi minar rusul. Sasa yeye anakuwa ndiye kiongozi wa kwanza mkubwa kuletwa kwa ajili ya dunia mzima kuja kuyuhisha mafundisho ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoanza kufundishwa na baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alizaliwa katika mji wa Ur, Iraq, Mesopotamia, miaka 1400 iliyopita. Taifa hili lilikuwa limepiga hatua kubwa kabisa katika maendeleo katika dunia. Tukizungumzia mchango wa Uislamu na Waislamu katika maendeleo ya dunia hii, utakuja kuliona taifa hili. Insha Allah Ta'ala hili litakuwa ni darasa la peke yake, tutakuja kulizungumza wakati mwingine kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini walikuwa wamezama taifa hili katika ushirikina. Katika yale mataifa makubwa yale manne, zile dola kubwa nne zilizokuja katika dunia,
hawa hapa ufalme huu wazungu wanauita Babylon. Qur'ani imeutaja kwa jina la Babila. Kiswahili tunasema Babeli. Walitokea wafalme wanne wakubwa huku. Wa kwanza ndiye Namrud bin Kanaani. Wa pili Nebukadnezar, wa tatu Belshaza, wa nne Evel Mordaki. Wafalme hawa wote walidai uungu. Na huyu Namrud bin Kanaani ndiye alikutana na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na ndiye aliyetoa amri achomwe moto Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Na baba yake Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa yeye ndiye kuhani mkuu wa ibada zile za masanamu. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alikuwa anatayarishwa aje kuchukua kiti hicho. Manabii wote na mitume wote wanazaliwa wamekuwa tayari ni manabii na mitume. Na ushahidi wa kwanza ni ile hali ya kubashiriwa kwao kabla hawajafika katika dunia. Ushahidi wa pili ni ile hali ambayo Mwenyezi Mungu anawahifadhi wao kumjua Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja na kutokutenda maasi, pamoja na kwamba katika jamii walizotoka wamezama watu katika dimbwi la maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawahifadhi. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam baada ya kuokoka katika ule mtihani wa kuchomwa moto na yule mfalme Namrud bin Kanaani, Mwenyezi Mungu akamwamrisha ahame sasa. Atoke akahamie maeneo ya Sham na Hijaz. Qur'ani nasema fa'amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwa al-azizul hakim. Sadaqallahu al-azim. Katika sura ya 29 Al-Ankabuti aya 26. Basi Nabii Lut akamwamini Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Nabii Ibrahim akaeleza ya kwamba hakika mimi ninahama katika nchi hii, ninahamia katika ile nchi aliyoniamrisha Mola wangu nihamie. Hakika yeye ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam anaondoka hapa Ur, Iraq, Mesopotamia, anahamia maeneo ya Sham na Hijaz. Akamchukua Nabii Lut alayhi salatu wasalam akamweka katika sehemu inayoitwa Sodom. Amepewa jukumu la kuihuisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini ya mzima. Akaweka base, vituo. Kituo cha kwanza ndio hiki Sodom. Katika ramani ya sasa ya dunia inajulikana kama Transjordan. Eneo hili lipo baina ya Misri na Iraq. Akamweka Nabii Lut alayhi salatu wasalam. Sababu ya kuchagua kituo hiki zilikuwa ni mbili. Sababu ya kwanza apate kurekebisha tabia walizokuwa nazo watu hawa za kuendeana wanaume kwa wanaume. Sababu ya pili ya kuchagua kituo hiki, hii ndio ilikuwa ndio njia kuu ya misafara ya biashara inayotoka maeneo ya Kurdistan, Armenia, Azerbaijan na maeneo mengine ya kule juu kule Uturuki. Wanakuja wapi? Wanakuja maeneo ya Misri, Iraq. Wanakuja maeneo ya Sudan, Ethiopia, Yemen. Njia kuu ilikuwa ndio hii. Wakifika hapa wanakutana na mtume wa Mwenyezi Mungu anayepokea wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wanauchukua ule ujumbe na kuupeleka katika maeneo mengine ya dunia. Na misafara yote ya biashara inayotoka huku chini huku
maeneo ya Yemen, Ethiopia, Sudani, inakwenda kule juu maeneo ya Uturuki, njia kuu ilikuwa ndio ile. Wakifika pale wanakutana na mtume wa Mwenyezi Mungu anayepokea wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wanauchukua ule ujumbe wanaupeleka katika maeneo mengine ya dunia. Kituo cha pili akaenda kakiweka Palestine. Kanaan akamweka Nabii Ishaq alayhi salatu wasalam. Nabii Ishaq alayhi salatu wasalam akamzaa Nabii Yaqub alayhi salatu wasalam. Nabii Yaqub akayazaa yale zile kabila 12 za Bani Israili. Huku ndiko wamepatikana manabii wengi na mitume wengi, na vitabu vingi vimeteremshwa kwao, na ile pia inakuwa ni ardhi ya Isra wal Mi'raj, na pia kinakuwa ni kibla cha mwanzo cha bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na umma wake. Kwa nini alichagua eneo hili? Eneo hili liko pwani. Misafara ya biashara kila wakati inaingia na kutoka. Wanauchukua ule ujumbe na kuupeleka maeneo mengine ya dunia. Ujumbe wa kutoka katika kituo hiki ulifika Misri kupitia Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, mtoto wa Nabii Yaqub alayhi salatu wasalam, mjukuu wa Nabii Ishaq alayhi salatu wasalam, mjukuu wa Nabii Ibrahima alayhi salatu wasalam. Nabii Yusuf akiwa Misri anasema, inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafiruna wattaba'tu millata abai Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ma kana lana an nushrika billahi min shay'in dhalika min fadlillahi alayna wa ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkuruna. Katika surati Yusuf, Nabii Yusuf anawaambia watu wa Misri, mimi sifuati mila za watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu kuwa ni mmoja tu, na wakawa wao hawaiamini akhera. Mimi nafuata mila ya baba yangu Ibrahima na Ishaqa na Yaqubu. Alikuwa ameleta dini mpya, anawafahamisha watu wa Misri msingi wa dini anayoifuata yeye. Unaanzia kwa Nabii Ibrahima alayhi salatu wasalam, unaanzia kwa Nabii Ishaqa alayhi salatu wasalam, unaanzia kwa Nabii Yaqubu alayhi salatu wasalam. Ndiyo dini anayoifuata yeye. Kutoka kituo hiki cha pili cha da'wa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, ujumbe unafika Misri kupitia Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Kituo cha tatu akaenda kukiweka Hijaz, Makka, Saudi Arabia, akamweka mwanawe mkubwa Nabii Ismail alayhi salatu wasalam na mkewe Mama Hajir, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yao. Katika kitabu kitakatifu Biblia, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21 aya ya 14 mpaka aya ya 21 ukurasa 18 Union Version, nasoma mimi, ya mwaka 1952, aya hiyo inasema, Ibrahimu aliamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akamtwika Hajiri begani pake na kijana, kisha akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Yale maji yakaisha katika kile kiriba, akamleza kijana chini ya mti mmoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya umbali wa mtupo wa mshale, kwa maana alisema ya kwamba nisimuone kijana akifa. Naye akapaza sauti yake akalia. Mungu akasikia sauti ya kijana huko aliko. Malaika wa Mungu
akamtokea Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia una nini wewe Hajiri? Usiogope, kwa maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka, nenda ukamchukue, ukamshike mikononi mwako. Nabii ninaahidi ya kwamba nitamfanya yeye kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho Hajir, akakiona kisima cha maji, akakijeza kiriba maji, akamnywesha yule kijana. Mungu akawa pamoja na yule kijana, akakua, akawa mpige upinde, akakaa katika jangwa, akakaa katika jangwa la Parani, na mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Huu ulikuwa ni wakati wa Bihajir, yule binti wa kifalme wa Misri, alipomzaa Nabii Ismail alayhi salatu wasalam. Aya inasema kwamba Ibrahimu aliamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate na kiriba cha maji, akamtisha Hajiri begani pake na kijana, kisha akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Beersheba ni jangwa ambalo lipo kusini mwa Palestina. Adhana na wakati wa sala ukifika, tuna swali. Adhib. Anasema Ibrahim aliamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akamtwika Hajiri begani pake na kijana, kisha akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Beersheba ni jangwa lipo kusini mwa Palestina. Sasa hapa ndio wanaondoka sasa maeneo ya Kanaan, anawahamishia maeneo ya Hijaz, Maka, Saudi Arabia. Anasema yale maji yakaisha katika kile kiriba. Hapa tayari wameshafika sasa katika eneo la Hijaz, Maka, Saudi Arabia. Yale maji yakaisha katika kile kiriba, akamlaza kijana chini ya mti mmoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya umbali wa mtupo wa mshale, kwa maana alisema ya kwamba nisimuone kijana akifa. Ule mwendo aliyotembea ule mama Hajir kwenda kumtafutia maji mwanawe, kiasi cha umbali wa mtupo wa mshale, ndio sisi Waislamu tunaita Safa na Marwa. Kila akienda anakuta maji hakuna, yamekauka, anakwenda anazunguka. Ule mzunguko ule wanautumia mahujaji katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Kaaba. Mwenyezi Mungu anasema inna Safa wal Marwa min sha'airillah, hakika Safa na Marwa majabali mawili yaliyoko huko Maka ni katika alama za kuonyesha ukweli wa dini ya Kiislamu. Baba yetu Adam alayhi salatu wasalam alisimama Safa, mama yetu Hawa alisimama Marwa. Mama Hajir na yeye tunamuona anakuja anavizunguka tena na yeye vilima vile viwili, Safa na Marwa. Anasema Mungu akasikia sauti ya kijana huko aliko, ndilo jina lenyewe hilo Ismail, aliyesikiwa kilio chake na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika akamwambia Hajir aende akamchukue kijana kule alikomuacha, nami ninaahidi nitamfanya yeye kuwa taifa kubwa. Mama Hajir alipofika pale akamkuta mwanawe Nabii Ismail alayhi salatu wasalam amekuwa katika dimbwi la maji. Wakati ule alikuwa analia, anapiga miguu chini, kwa baraka alizokuwa nazo maji yakatumbuka mahali pale. Maji yale sisi Waislamu hatuna mashaka nayo, ndio tunaita biru Zamzam, ndio kisima cha Zamzam ambacho kipo katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Kaaba. Aya hiyo inasema Mungu akawa pamoja na yule kijana, akakuwa, akawa mpige upinde, akakaa katika jangwa la Parani,
na mama yake akamtwalia mke katika nchi ya Misri. Parani ni Aljabal Farwani, ambalo lipo kaskazini mwa mji mtakatifu wa Makka. Watukufu wa Islam, hapa ndipo mahali ambapo Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alipomweka mkewe mama Hajir na mwanawe Nabii Ismail alayhi salatu wasalam, na ndicho kilima cha Makka ambacho kimelazimika watu wa mataifa yote na makabila yote na lugha zote na rangi zote wafike hapo, waende mahali alipofika, alipokanyaga Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, baba wa mataifa yote. Hapa ndipo Qur'ani inaposema Nabi Ibrahim alayhi salatu wasalam katika sura ya 14, sura Ibrahim aya 37, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baytika al-muharram. Mola wangu, hakika mimi nimekiweka kizazi changu, mke wangu Bi Hajir na mwanangu Nabii Ismail katika jangwa hili lisilokuwa na mmea, mbele ya nyumba yako tukufu Al-Kaaba. Nani aliyemwambia kwamba hapa ndipo ilipo Al-Kaaba? Na yeye huyu alikuwa ni mhamiaji katika maeneo haya, huyu amezaliwa kule Ur, Iraq, Mesopotamia, aliongozwa na malaika wakamfikisha mahali hapa, wakamuonyesha kwamba mahali penyewe ni hapa na huu ndiyo msingi wa nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-Kaaba. Na moja katika kazi aliyoifanya Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam na mwanawe Nabii Ismail alayhi salatu wasalam ni kuijenga Al-Kaaba, ni kuinua zile kuta za Al-Kaaba katika ule msingi aliyouweka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tokea siku ile ile ya kwanza alipoziumba mbingu na ardhi. Ibada ya hija ya Mwenyezi Mungu amekwenda kuiweka katika mifumo mingi tu. Katika mfumo wa embryology, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuonyesha. Kila mwezi mwanamke anatoa yai moja kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ovar. Mule ndani kuna kuwa na glandi inayoitwa FSH, inatoa homoni hiyo FSH, follicle stimulating hormone, inamwagwa mule ndani ya ule mfuko. Kazi yake ni kwenda kutoa taarifa, tunataka yai moja likomae. Kuna glandi nyingine LH, inatoa homoni inayoitwa luteinizing hormone. Kazi yake ni kuiambia FSH usiruhusu hapa kukomaa kwa yai jingine, tusubiri matokeo ya yai hili lililokomaa. Na wakati huo wa LH inaliambia yai lililokomaa watakiwa kutoka humu ndani. Yai linatoka mule ndani likiwa limechanganyika na majimaji yanayoitwa mengine follicular fluid. Qur'ani imeyataja katika sura ya pili aya 225. Maji haya kazi yake ya kwanza ni kulifanya yai liwe na uhai, kazi ya pili liweze kutembea kwa vizuri lile yai tokea kule linakotoka mpaka linapokwenda. Yai linatolewa mule ndani kwa njia ya mzunguko, linazunguka kulia kwenda kushoto, likifika huku juu linakutana na vitu ambavyo vinaning'inia pale, kama mfano wa vidole vyangu hivi, wanaita fimbri. Linaokotwa lile yai, linachukuliwa, linaingizwa katika ule mrija, fallopian tube. Likiingizwa mule ndani, ndani ya ile fallopian tube, ndani yake kuna vinywelea mithili ya miguu mingi ya viongoo. Kibaolojia, kidaktari, kisayansi inaitwa cilium. Likiingizwa tu lile yai, zile cilium zinaanza kucheza, linalizungusha lile yai kulia kwenda kushoto, linalipeleka katika mji wa kutungia mimba. Kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, zinakuwa zimebebwa ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume,
spermatozoa, na zile mbegu zinakuwa mbeya mbili, zinakuwa ni X na Y, ni wanaume wale na wanawake. Qur'ani imewataja hawa katika sura ya 53 surati An-Najm aya ya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa az-zawjayni dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbeya mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume, pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Zile mbegu zinakuwa ni X na Y, ni wanaume na wanawake, na zile mbegu zinakuwa hazina tofauti yoyote na wale wadudu viluilui katika maji machafu, wanakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia. Na ndio maana kama hausomei udaktari, hawakuruhusu yakachukuliwa maji ya uzazi ya mwanamume yakatiwa kwenye darubini alafu ukaambiwa angalia, utamchukia mwanadamu. Hana tofauti yoyote ile na yule kile kimelea cha maji machafu, anakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia. Na katika ule mkupuo mmoja tu mwanamume anapomwaga yale maji yake ya uzazi katika fuko la uzazi, zile chromosome idadi yake zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600, lakini pale ni mbegu moja tu ndiyo itakayotumika kulifikia, itakayowahi kulifikia lile yai la kike. Qur'ani imetumia neno dafiq, ile mbegu moja itakwenda italishuti lile yai na kulitoboa na kuingia ndani yake, ule mkia utakatika. Kitakachoingia pale ni kichwa tu kile. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kile kichwa. Ikishaingia kile kichwa ndani ya lile yai, ndiyo kinapatikana kitu ambacho Qur'ani imekitaja kwa jina la nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndiyo zygote. Hapa inakuwa ndio ujauzito wa siku ya kwanza, na inakuwa ndio first embryology, ndio mwanzo wa mwanadamu hapa, kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Daktari wa kwanza Spolanzi Mtaliano ndio anakuja kujua. Wakati huu Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200. Qur'ani iliwapita wanasayansi kwa muda wa miaka 1200 katika kulijua jambo hili. Ilikuwa tayari Qur'ani imekwishaeleza. Ikishaingia mule yai moja, yai linatoa kemikali, zinaziambia mbegu zinazokuja, nyinyi mnaokuja msiingie, mmoja katika nyinyi tayari amekwishaingia. Mbegu zote zitakuja mpaka karibu na yai. Ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia, zitaanza kulizunguka yai kulia kwenda kushoto. Yai ndio linakuwa mithili ya Al-Kaaba katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Ilipoingilia mbegu moja ndio inakuwa pembe ya Al-Hajar Al-Aswad. Ndio mbegu zote zitakuja kufanya mzunguko pale. Zile mbegu zote, zile X na Y, wanaume na wanawake, ndio wanakuwa mahujaji wale. Na mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja, ndio vazi la ihram. Aliyesafirisha mbegu ni nani? Mwanamume. Na katika ibada ya Hija, kusafirisha mahujaji, ulinzi na kusimamia ibada ya Hija ni nani? Mwanamume. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Yai hapa litakaa kwa muda wa siku saba, litatoa mizizi ambayo wanaita chorionic veil. Mizizi hii kazi yake, lile yai litakapofikishwa katika uterus likaenda kujipandikiza, kazi yake ni kufyonza hewa safi ya oxygen na chakula kutoka kwa mama mjamzito. Nambari saba ndiyo nambari inayotumika kwa mahujaji kuizunguka Al-Kaaba. Nambari saba ndiyo nambari inayotumika kwa mahujaji kuvizunguka vilima viwili, Safa na Marwa. Mbingu ziko saba, Suratul Fatiha ina aya saba. Hii nambari saba ina nini? Insha Allah tutakuja kuizungumza siku nyingine, muujiza wa nambari saba ndani ya Uislamu. Na hata wasiokuwa Waislamu
katika matukio yaliyokuwa makubwa wakitaka kuyafanya, ile nambari saba lazima iwepo. Walikwenda mwezini tarehe 16 mwezi wa saba. Unaona ipo hapa 1969. Sasa mambo mengine nenda kaangalie mwenyewe. Ile saba lazima waiweke katika majambo yao. Yai linatolewa pale, linazungushwa, linapitishwa katika fallopian tube. Linazungushwa kulia kwenda kushoto. Hapa linapopita, Professor Kethmore anasema ndio Safa na Marwa. Na likimaliza mzunguko wake huu, lile yai linapelekwa wapi? Qur'ani imeeleza fi qararil makin. Linapelekwa katika mahali palipokuwa patulivu. Ni wapi? Ni katika uterus, katika fuko la uzazi, linakwenda kupandikizwa kule. Ikifika siku ya 12 mpaka ya 14 linakuwa lile yai limekwishafika kule na limekwishapandikizwa. Sasa kule lilikopelekwa ni nje ya huku lilikotoka. Kwa hiyo kule inakuwa ndiyo Mina. Mahujaji wakishazunguka Al-Kaaba, wakienda Safa na Marwa, wanaondoka, wanakwenda maili 9 Mina, wanakwenda kupiga kambi. Kwa hiyo lile yai linapopelekwa katika uterus, kule katika uterus ndiyo Mina, linakwenda kupiga kambi, litakaa kule mpaka mtoto atakapozaliwa. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozalikana kinazalikana katika maumbile ya asli ya imani ya dini ya Kiislamu. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man hajja lillahi falam yarfuth wa lam yafsuq raji'a ka yawmi waladatuhu ummuhu, atakayekwenda kuhiji katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba, akawa yeye si mwenye kusema maneno machafu wala vitendo vichafu, atarejea mtu huyo kama ile siku aliyezaliwa na mama yake. Kwa kuwa mwanadamu ni mwenye kufanya makosa, ule mzunguko wa ndani ya tumbo la mama yake uliomsababisha yeye akazaliwa hana makosa, Mwenyezi Mungu ameurudia tena, amekwenda kuweka katika nyumba yake tukufu Al-Kaaba. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jioni yetu hii ya leo, tunaishia hapa. Jina langu naitwa Bwana Suleiman Abbas Yusufu, natokea Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, makao makuu katika kitengo cha da'wa na mawaidha. Pia nipo katika Fisabilillahi Markaz Gumbo la Mboto, nikiwa ni mmoja katika wahadhiri wa Fisabilillahi Markaz Gumbo la Mboto, Dar es Salaam. Pia na kuwepo Zanzibar Cable Television, ambao wanamiliki pale Radio Assalam FM na Hits FM, na pia wana television pale inaitwa Assalam Television. Naendesha pale vipindi vyangu na kipindi changu kinaitwa Uwanja wa Maarifa. Darasa zangu katika YouTube ukiandika Sheikh Suleiman Abbas utaziona zimejaa tele huko. Nipo katika ziara ya kutembelea mkoa wa Mbeya, nipo kikazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.